Ugambo utia. Nima tuwanzi ya mu. Je, ndio ndio cha Patrick. Pita Patu. Wanje. Eze Patu. Linda, kwa wafude biku Patrick, inoda kupatu kubanga. Uwasembo kuja wano, walio kaya na nyo, nguja gala, buwe mkuita Patu, otabuka. Kutufuti yenze Patu, yo mtu wampita Patu. Puli ye miwende. Yacho vaa wenze gambi madamu aliana, osivyo tia. Atatebe vya atandisede. Atebe vya. Nibia mpita Patu. Yaze Patu wati yenzani. Mkatika le Patrick. Yaze Patu. Zo manyi nkwa atamangu. Yaze Patu wa manyi nga Patu. Kali ya Patrick ya niya ligamu. Kalu nkuyambe mchise. Kupanze mbade manyi ni wano tori da. Ati nga wachisi kuma wano waka. Waka? Wano waka kati nili jina kajewa ni wanyo kuwa ngasi waka. Eroze muko mawoku manyi. Lo manyi luli waliko manyi de manyi de. Mundaga ngabu ina sente zosi manya bichi. Choze moko maokola. Iwe biya nsi, nawe ilanga kwa manyesi. Kakati ono nyeji. Ati kakati, ndago mudogu kuzi. Bade njala kusawa. Wanje? Bade njala kusawa, nsaba kalimo. Hehehe. Mama nze.